55% ya vijana wanaobalehe huathiriwa na matatizo ya afya ya akili. Haya ni kwa mujibu wa shirika la kushughulikia afya ya vijana wanaobalehe. Kutokana na takwimu hizi, Wizara ya Afya na Chuo cha kushughulikia masuala ya afya zimezindua kitabu maalum cha kijamii ili kuwasaidia wazazi kuwashughulikia ipasavyo vijana waliobalehe. Vijana waliobalehe ambao ni 24% ya idadi ya watu humu nchini bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo matatizo ya afya ya kiakili, hofu, mihadarati na unyanyasaji wa kimapenzi. Utafiti wa kwanza wa shirika la kushughulikia afya ya vijana wanaobalehe humu nchini umeashiria kuwa ipo haja ya kuwashirikisha wadau wote katika kushughulikia masuala mbalimbali yanayokumba vijana. Tunafaa tuwekewe booth yenye as adolescents tunaweza access kama ni like protection hivyo yenye iko na youth mwenye hata kujudge. For us adolescent, a lot of drug issues, family issues. Aidha, wizara hiyo pia imependekeza uangaziaji upya wa sera ya afya humu nchini. We are reviewing and developing one. We are also developing, reviewing and developing our Kenya school health policy. And we are developing a Kenya adolescent strategy 2023 for 5 years. Today we went to the households where we were able to talk to the adolescents with their parents' consent. And they gave us the issues around their health, what affects them, both communicable, non-communicable diseases, some of the risk factors. Vijana waliobalehe wenye umri kati ya miaka 10 hadi 19 kutoka kaunti ya 44 walishirikishwa kwenye utafiti huo. Kitabu maalum kuhusu jamii kitawapa vijana wanaobalehe ushauri kuhusu masuala mbalimbali, miongoni mwao namna ya kuafikia malengo yao maishani pamoja na maarifa ya kukabili ushawishi kutoka kwa vijana wenzao. Aidha, wazazi watanufaika na maarifa zaidi kuhusu jinsi ya kuwashughulikia vijana waliobalehe. Doreen Arange, Dira ya Magwiji.